Timor. Sisi wote unatuona hapa, tulikuwa tunakusubiria wewe. Unaweza kutupatia sababu ya wewe kuondoka ghafla? Unajua binti yako bado kijana. Kwa nini unataka kuyaharibu maisha yake namna hii? Mtu wa ujauzito na muozeshe mwanao. Muozeshe kwa mara nyingine. Ndiyo Zakia. Yani hii ni siku yetu maalum. Hatuna muda wa kutosha. Tuzungumze kuhusu siku zijazo. Nataka nikuulize swali kidogo. Je, unapenda watoto wangapi katika maisha yako? Na pia ungependa waje ukiwa katika hali gani? Maana Rina na Taimuli bado hawajarudi. Taimuri ameniambia kwamba wao na Rina wamechukua tiketi za sinema. Zamani, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.